In the next 5 years if precautionary measures are not taken to conserve them. This is according to Tarastio Kawe, an environmentalist based in Embu, who warns that the rivers are at the verge of becoming seasonal rivers due to extreme human activities near the rivers, especially farming and cutting down of trees along the riverbanks. Inakauka wakati ya kiangazi hata ile mito kubwa kwa sababu sisi nikisema sisi nasema sisi wananchi tumetumia mito yetu kwa njia mbaya miti tumekata vegetation ile karibu na miti tumelima mpaka kando ya mto tumesukuma mito yetu imekuwa kidogo kwa hivyo kukiwa na kiangazi kidogo mito inakauka na sisi wenyewe sisi binadamu ndio tumefanya mpaka mito yetu iwe ya kukauka. Na ndio maana nasema, serikali ni challenge kwake. Pahali kuna chemichemi ya manji, pahali kumetoka manji, hiyo chemichemi inatakiwa iwe gazetted na itunzwe na ilindwe. Kwa sababu tukikosa kufanya namna hiyo, miaka tano injayo, hata hii mto itembako tunaona ikiwa na manji. Wakati ya kiangazi, itakuwa seasonal, itakuwa mvua inanyesha, mvua ikiisha tu manji. Away from Embu, women in Migori County have been challenged to engage.